Siko tayari kupoteza kwa ajili ya pingamizi la babangu. Niko tayari kwenda kokote kule na wewe. Jafari, vipi ndugu yangu? Wewe umechanganyikiwa. Wewe unafikiri mimi niko razi kumkosa Zuena? Sasa hivi kuna ndoa za bomani. Unaweza mkaenda hata bomani, mkafunga ndoa, mkaishi kama mume na mke. Mgumba mkubwa wewe. Mimi tayari nilikuwa mjamzito. Huo ujauzito sina la zinao. Abi yupo. Chogo. Kumbuka mwanamke wako pia ananipigia simu. Nakuuliza message ni ya nani hiyo? Unajua siku zote kwenye ndoa kuna changamoto kubwa sana. Wewe.